Niombe wakurugenzi watendaji na wakuu wa sekta ya kilimo katika maeneo ya uzalishaji wa tumbaku kujitahidi kutenga bajeti za kuimarisha huduma za ugani kwa wakulima kwa lengo la kuongeza uzalishaji wenye tija kwa mazao yote kimkakati yatakayowezesha kuongeza ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu kupitia ushuru wa mazao husika. Ni washauri wadau na wabia wa maendeleo wa mazao ya tumbaku kwa ujumla wetu kuangalia namna bora ya kushirikiana na wakulima katika suala zima na kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuimarisha matumizi ya teknolojia katika kilimo cha zao la tumbaku. Halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti imeweza kupokea dola za Kimarekani zipatazo $186,000 na vyama vyetu vyote vya ushirika vimeweza kupata dola $281,000 na tukizikweti kwenye fedha za Kitanzania ni sawasawa na dola zipatazo milioni 600. Tuna wakulima wetu ambao hawana madeni, hawadaiwi, lakini kutokana na madeni mlionayo AMCOS mmeshindwa kuwalipa hao wakulima. Ninawaombeni sana turejeshe au tulete tabasamu kwa hao wananchi. Nimeteuliwa kama meneja wa mkoa wa Kitumbaku Serengeti. Kwa hiyo ofisi yetu kubwa itakuwa Serengeti, ambayo itaratibu wilaya zote za mkoa wa Mara ambazo zinazalisha tumbaku. Na niseme tu kwamba lengo la bodi ya tumbaku kuweka ofisi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha uzalishaji, tunaongeza uzalishaji, pamoja pia na kusimamia changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikisababisha uzalishaji kuwa mdogo, lakini pia ubora wa tumbaku kuwa mdogo. Wakati tutakapofanya hivyo, tutakuwa tumeinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa zima na pia mkoa wa Mara. Na haya ni malengo, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanazalisha mazao ya kimkakati kama zao la tumbaku, kwamba uzalishaji unaongezeka ili pia kuinua uchumi wa wananchi. Tutashirikiana na halmashauri zetu, wataalamu wa kilimo, lakini na vyombo vingine vyote ambavyo vinaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba wakulima sasa wanazalisha vizuri, lakini pia ubora wa tumbaku unakuwa mzuri. Na kama ubora wa tumbaku ukiwa mzuri, na uchumi utabadilika pia, na wakulima watapata mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto, mahitaji ya nyumbani ya kawaida, kwa sababu sasa uchumi utakuwa umeboreka wa kukuza tumbaku. Ili tuweze kuwa na mwendelezo mzuri wa zao la tumbaku katika mkoa wa Mara ni kuwa na makampuni ya ushindani, kwa sababu kwa sasa hivi tuna makampuni ambayo ni mawili tu ambayo hayawezi kukizi uzalishaji ulioko mkoani Mara. Sisi kama wakulima tumeipokea kwa shangwe, kwa sababu tutapata sehemu ya utatuzi wa matatizo. Mfano, tulikuwa na sehemu ya kuweza kuuliza maswali ya bodi, tunakosa mtu wa bodi, lakini leo tutaingia moja kwa moja kwa mtu wa bodi. Mfano, tunapewa mikataba ambayo sisi tungeweza kuingia ama kuweza kufafanuliwa na bodi. Kwa hiyo leo nikipata changamoto yoyote nitaingia moja kwa moja kwenye ofisi ya bodi. Kwa hiyo tumepokea vizuri ujio ya ofisi ya bodi hapa halmashauri wilaya ya Serengeti. Kwa sisi kama halmashauri ya Tarime mjini tumejipanga kupambana kikamilifu na halmashauri ya Serengeti katika uzalishaji wa zao hili la tumbaku. Kwa sisi ndio kwanza tunaingia katika msimu. Hapo kabla hatukuwahi kulima, ila Serengeti walikuwa wamekwisha kututangulia. Kwa mwaka huu 26-27 tunaenda kuanza, tumejipanga kikamilifu kupambana nao, kwani tumekwisha kuambia maafisa kilimo wetu walioko makatani na vijijini wajitahidi kuelimisha wakulima walioko kule ili waweze kuzalisha zao hili kwa wingi na kwa kiasi kinachotakiwa. Maana inaonekana changamoto kubwa ni wakulima wanazalisha lakini sio kwa ubora ule TTB wanaotarajia. Sisi kama halmashauri ya Tarime mji tutahakikisha kuwapa elimu ya kutosha na kuhakikishia kuwa pembejeo zitapatikana kwa wakati. Masoko yapo kama tulivyoona, tuna makampuni matatu katika mkoa wetu wa Mara ambayo ni Global, sisi pamoja na Alliance. Kubwa kwanza tunaona ni upungufu wa elimu kwa wakulima wetu. Maana uwezi ukasema
uwezi ukaclassify haya madaraja na huyatambui. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ni kuhakikisha wakulima wanafundishwa kikamilifu, wanapatiwa mafunzo, kujua daraja la kwanza lina sifa zipi na linakuaje, daraja la pili ipo mpaka daraja la mwisho, na hata katika njia za uzalishaji, maana tumbaku inaonekana ni zao ambalo linatumia mbolea nyingi. Kwa hiyo wakulima watafundishwa kikamilifu kuhakikisha wanatumia pembejeo sahihi ili kuweza kuzalisha tumbaku yenye ubora unaotakiwa na serikali, ili kupunguza hizi lawama kwamba hawafahamu madaraja, wanauza tumbaku zao kwa bei ya chini.